tena. Wakati niliambiwa nilikuwa nasikia ni mchezo, mpaka wakati uliomba na ndugu mmoja na jirani yake akajitokeza akasema, huyu nimeuza ng'ombe wangu wawili, ng'ombe moja 25,000, 50,000 akapelekea mganga ili kuharibu maisha yake. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimguza huyo ndugu. Wakati walituma mapepo, wakatuma hata lightning kwa Kiswahili nini? Radi ikachapa nyumba yake. Lakini haikumuumiza yeye. Huyo akajidai akasema kweli mganga amefanya, lakini hakukufa. Bwana asifiwe. Maadui husherekea wakati unaposhindwa. Maadui wanasherekea wakati wanasikia habari mbaya kwako. Lakini kunaye Mungu mbinguni. Aliye na mamlaka. Aliye na uwezo. Hebu sikiza sasa, tusome hiyo mstari vizuri. Kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika.